Watu wa Migori, untie, untie. Leo, muko na njaa hamna njaa? Muko na njaa hamna njaa? Hii sufuria ni ya kusema ya kwamba Kenya kuna njaa. Kenya kuna njaa. Na Ruto dalili yake ni njaa tupu ili ametuletea kwa hiyo miezi sita ni njaa kwa kila Mkenya. Na hii njaa iko kila pembe ya Kenya hii. Mimi nataka msikize kidogo niwaambie maneno ambayo huenda ikawa hamjayasikia. William Ruto akienda kule Mount Kenya, kazi yake ni kuhakikisha kwamba watu wa Mount Kenya na baba wako bali wanakaa kado. Akienda kule analeta matusi ya baba kwa Mount Kenya. Lakini wakati umefika na sasa sisi wote wa Kenya hapa Migori na hata Mount Kenya tuko na lugha moja ya kusema ya kwamba sisi wote tuko na njaa. Hello? Yes. Sisi wote tuko na njaa. Na kule Mount Kenya kuna watu ambao nasikia wanataka ama hii inaitwa nini, Supreme Court, wamenipeleka kotini ati kwa kusema ya kwamba kura ya baba iliibiwa. Iliibiwa haikuibiwa? Iliibiwa kuibiwa? Kura ya baba Kenya hii ilikuwa milioni 8.1, 8.1 million votes. Hii kampuni ya Gachiela na William Ruto kula zao zilikuwa milioni 5.9, 5.9 million votes. Sababa zenye waliiba na hiyo 5.9 ya Ruto ni pamoja na furisa yake. Alikuwa amefurisa pale. Kula ya baba ambayo waliiba ni kula milioni 2.2 million 200,000. Mount Kenya ambusikize, kwa sababu mimi najua hapa ya kwamba kula zenyu zilimiminika, zilinyesha kama mvua, kama vile baba anasema kuingia kwa baba. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mount Kenya pia walimpigia baba kula milioni 2,600,000. Chebukati akaiba milioni moja nukta nane, 1.8. akasema ya kwamba kule ya baba Mount Kenya ilikuwa only 800,000 votes. Na ndio nataka kusema leo hapa ya ukweli ni kwamba haya maandamano ambayo baba ameitisha na bayo tunakubali hapa Migori, mnakubali au mkajakubali? Tuone kwa mkono juu. Vile vile hata wale kutoka Mount Kenya wanagojea siku ya tarehe 20 mwezi wa 3, wao pia watakuwa pamoja na Wakenya, kwa sababu mambo ya njaa, mambo ya shida iko hapa, iko kule kwa Mount Kenya. Na pia wamesema hivi, kama ilikuwa deni na wakapigia huyo hiyo kampuni kula, sasa mambo ya deni imekwisha. Wao pia wako nyuma ya baba. Haro, tarehe 20. Wewe waamuke twende naro. Na kama hautaweza kwenda Nairobi, hii ni akina mama peke yao. Akina mama peke? Unakaa kwa barabara, shika sufuria na mwiko, goga goga, sema kuna njaa. Kuna njaa. Tuone ni askari gani atakuja kukupiga na ukama umeshika sufuria na mwiko na umekaa pale kwa barabara. Ni sawa sawa? Na kama vile senator amesema, hata kule kwa police stations pale pia kuna askari ambao ni wazimio, kuna askari ambao pia wako na njaa, kuna askari ambao pia watoto wao wamefukuzwa juu
shule. Kwa hivyo wao na sisi kitu moja. Kwa hivyo nasema hivi ya mwisho. Wale pia wabao wameamua kwenda kwa UDA. Kama ni kutoka kwa ODM ama ni kutoka kwa Jubilee. Hama haraka na usiwache harufu nyuma. Nenda, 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 nenda. Na ujue wewe utakutana na raia. Raia ndio wanapiga kula. Halo, raia ndio wanapiga nini? Kula. Mpokee salamu za uhuru Moigai Kenyatta. Wagabi wanapokea njuzi salamu zake. Yeye rafiki wa karibu wa baba. Na yeye mwenye alisema kwa kauli moja kwamba pate leader yake ni nani? Raila Amolo Odinga. Hii safari tuko pamoja. Kaede kasiende. Kaede kasiende. Kaede kasiende. Achana na hawa watatuona. Watajua hajui. Kwa wacho koseo kwa wacho. Kwa wacho.